Arupu, umezungumza vizuri hapa kwamba wewe huna nyota hata moja. Hivi vyombo vya ulinzi na usalama vina namna yake ya kuviendesha. Ndio maana Mwinyi, Waziri Mwinyi, amekaa sana wizara ya ulinzi. Uweza akasimama hapo mbele akawatukana mabrigedi yao, anajua namna ya kuoperate. Sasa katumie mbinu hizo hizo, na ndio maana mnaona wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wana mandate ya kuripoti moja kwa moja kwa rais. Sasa ukishapima hizo, inaweza ikakusaidia sana namna ya kuoperate. Na mimi najua wewe ni mwanasheria, ndio maana umelianza hapa, nikamwona IGP anatingisha kichwa nafikiri amefurahi sana, kwa sababu saa nyingine alikuwa anakuja kwangu analalamika, anasema nimeshaambiwa hawa ni watoe, lakini oda haizungumzi hivyo. Nikamwambia bana, nenda akawatoe. Lakini kiukweli saa nyingine si utaratibu, na mara nyingi tukifata utaratibu itatusaidia sana katika kubalansi namna ya kufanya kazi. Lakini ni ukweli pia nakupeleka kwenye wizara ambayo ni ngumu, na ugumu saa nyingine utauleteleza wewe au ugumu utaurahisisha wewe. Narudia kusema kwamba wizara ya mambo ya ndani imehusika kwenye mambo ya maskando mengi, na wamekuwa wakiambiwa warekebishe. Kwa hiyo mawaziri wote huwa nawaeleza, lakini sifahamu huwa kuna mdudu gani pale, sifahamu. Sasa niliona nikupeleke wewe, sijini Mgogo, sijini Muhehe, nenda akayasimamie. Hili swala la kampuni walioweka memorandum of understanding kalimalize. Tena ngoja nikupe document, jini Mgogo, nakupa haya mafaili yote ukayasome. Njoo chukua haya hapa, nakupa wewe ukarare nayo mbele huko. Nenda ukaanze nayo hili la Rome solution. Na nataka nikupe tu tahadhari, watendaji wako utakao wakuta wizara ya mambo ya ndani, sio kwamba hawayajui. Naibu waziri anajua, ingawaje hakuhusishwa sana, alikuwa anapewa nakala ya madokezo, naye alipokuwa akiyapata madokezo ananyamaza. Angeweza hata akaja mapema serikalini akaeleza kwamba ninaona dokezo limetolewa na waziri wangu linahusu hiki. Sasa sifahamu kwa nini naye alikaa kimya, lakini hakuhusika sana. Naibu katibu mkuu amehusika sana, tangu kuanza kwake mpaka mwisho, na una watendaji wengine kwenye fire, kwenye jeshi la zimamoto wamehusika, na ndio hao wengine walikuwa wanaenda wanalipwa, wakishakaa kwenye kikao wanalipwa dola 500 ya city, wanapewa dola 300 ya safari, wanapewa laptop. Sasa unaweza ukajiuliza tu katika lugha ya kawaida, mtu umeingia kwenye negotiation, kwa nini huyo mnaye negotiation naye akupe dola 800 wewe? Kwa nini akununulie laptop? Ukikutana leo hivyo hivyo, ukikutana kesho hivyo hivyo, ukikutana kesho kutwa hivyo hivyo, anakulipa. Kwa akili za kawaida tu mtu unaweza ukaelewa hapa kwamba kuna kitu cha ajabu kinafanyika. Kama mnazungumza, kwa nini anilipe? Lakini
watendaji wako hao hawakuliona hili, paka ukasainiwa mkataba, wakapelekwa nje, wakalipiwa vifaa vyenyewe vinavyohitajika. Nataka nieleze tu kwa sauti, niumiza sana. Wanaenda kununua drones. Sasa drone hii itahusika kuzima moto. Watengeneza drones kule Marekani na Australia yanaungua mashamba hekta nyingi na zinaua watu, wala hawatumii drones. Lakini kwenye mkataba huu utakuta palikuwemo na drones, palikuwepo vitu vya ovyo. Sasa wewe ni mwanasheria, nendeni mkaangalie namna ya kumaliza huu mkataba. Hii memorandum of understanding ya kulipa trilioni 1.2 for nothing, no way. Na hii ndio inatuleteleza taifa hili, tumekuwa tukihangaika na makesi ya ajabu. Juzi mwanasheria mkuu ameshinda kule Randa, na ameenda kule, kila mara wanaenda kule kwa kesi ya utapeli hivyo hivyo. Watu walikodisha ndege, kwamba imekodisha ndege shirika la ATCL. Ndege ikafika hapa, ilipofika tu airport haikufanya safari hata moja, ikatakiwa iende check up, nafikiri kwa check D au something like that, haikutumika. Lakini tunashtakiwa kwa kudaiwa dola milioni 40. Na kesi inaendelea, na watu walisaini na wapo wanazunguka. Sasa mikataba kama hii inaingizia taifa hasara kubwa, tunawaumiza wananchi maskini kwa interest ambazo ni za ovyo, hazina maslahi kwenye taifa. Kwa sababu huu mkataba, huo memorandum of understanding, ungeweza ukaletwa hata kwenye cabinet, haukuletwa. Utaona hapo waziri aliyekutangulia ananiandikia tu barua ni ndozi mimi. Tunakuletea hii mheshimiwa rais uthibitishe uendelee. Nikasema nithibitishe kitu gani, wala sikijui. Kwa hiyo unaenda kwenye wizara, nafikiri na mapepo. Sasa mapepo hayo yasikuingie. Mapepo hayo yasikuingie. Kawe firm, kawe mkali, kasimamie. Na mimi najua utaweza. Kwa nini usiweze? Utaweza. Na saa nyingine ukamtanguliza pia Mungu. Lakini ukifika pale, yale utakayoweza kuyabadilisha yabadilishe. Baadhi ya watendaji wako ukiona hawafai pale, watoe. Wanaohitaji kuwa demoted, wadimoti, ili kusudi utendaji kazi wa wizara hii uende vizuri. Haifurahishi, haina tija kwa mambo ambayo yanaweza yakafanyika ya ovyo. Na mimi nirudie wito wangu kwa watendaji na viongozi wenzangu, tusiingie kwenye mikataba, iwe wa kukopa uwe wa nini, bila kuinvolve wizara inayohusika na kukopa pesa. Utaona mle wanazungumzia mpaka kukopa fedha kwenye mabenki ya nje, na wala hawajaambiwa itakuwa na interest ya kiasi gani. Sasa tumeshawaachia watu wa PCCB, sifahamu kama watafanya kazi vizuri au wataanza kuogopa, lakini nina uhakika hii watalifanyizia kazi bila kujali position za watu, ili kusudi hii rasilimali ndogo ambayo tunaipata sisi wa Tanzania iweze kutumika effectively kwa watu wetu. Ndugu zangu, mheshimiwa makamu wa rais, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, kafanyeni kazi, mkashirikiane na wale wengine mtakao wakuta chini. Sasa nyingine mambo yetu yanaharibika kwa kutowahusisha wale wa chini, tunawaruka.
Na ndio maana nimetoa mfano kwenye mradi huu. Naibu